ya nefarina kacha. Klifu ya mtoto yangu ndiyo nilisanga, nikaona usuni sana. Kuenda nikafikiria zangine wanambika tu wanamuacha. Kuenda nikakuta kumbe si mtu ya kuamuka. Anachapwa kuchapwa ya chapo hile ya. Hey. Nikaona usuni sana. Hata anawacha watoto, niliangalia nikaona mtoto yangu aliwacha watoto wachanga, watoto wadogo. Anasoesa hiyo watoto yake, sijui nitafanya namna gani. Sijui watoto watakula namna gani. Sijui atahisi hapa namna gani. Anasema serikali iko na mkono mrefu. Unaweza kukusaidia? Atakusaidia kutafuta hiyo watu. Siwezi kujua kama hii kazi yake, kama ndiye anaenda hii kazi hii ya serikali ya kutafuta watu, kutrika na kupeleka polisi. Sijui. Siwezi jua kama ni hiyo kazi. Watu wengi wa mtaki, lakini Mungu naye. Mpaka pali tunafika hapa ni siku kama watu wa mtaki. Sijui huyo mtoto yangu aliwafanya namna gani, ndio alimtoa hivyo mpaka ukamtoa macho. Kwa majina naitwa Evelyn Odera. Mimi ni mamake Shemu mdogo. Shemu ameuawa. Kichwa imebondwa. Kwa hivyo, tungependa kama jamii. Shemu ametuacha. Tumehuzunika. Tungependa kama jamii. Serikali itusaidie. Shemu amekuwa ikifanya kazi na serikali. Tusaidie kwa juu. Sisi kwa hii boma yetu hatuna uwezo. Tuna uwezo. Na wale ambao wameua Shemu, hatuwezi wajua, lakini Mungu anawajua. Kwa hivyo yote tumeachia Mungu. Tunakaa naye vizuri. Hatujakosana naye. Hivyo kifo yake imenirudisha nyuma sana. Sioni bila nitafanya na nguvu zangu zimeelekea kuisha. Yeye ndiye huwa ananisaidia. Sasa hapo mimi nimeona kama nimewachwa hewani. Sina nguvu na sina chochote na mimi ni mgonjwa. Sina popote ya kufanya kazi. Mguu ni mgonjwa. Yeye ndiye alikuwa ananisaidia. Sasa mimi sina mambo. Kuna mtu anaweza kunisaidia? Kuna ile trouble ilifanyika jana. Baada ya kusema pole kwa familia. Ile kitu inanishangaza ni ati ilikuwa ni mapema, watu wengi walikuwa na kuna mtu anasema aliona. Kwa saa moja kila mtu ako njiani akaenda nyumbani. So naomba mtu yote mwenye ako na habari kuhusu hiyo jambo afunde kwa hiyo. Atoe hiyo habari ndio tuweze kuendesha na uchunguzi wetu. Naweza sema tu kwamba security si ya polisi peke yao. Ni mzuri tushirikiane, tusikuwe na blame kwamba ati hawa hawafanyi kazi, kwa sababu kitendo kama ya jana, kuna wale watu ambao walishuhudia, na tungependa tujue ni kwa nini huyo mwenzetu alishambuliwa na hiyo watu. Kwa hivyo ile kitu sema, sababu sasa hii msimu mzuri, kwa sababu tunaelekea Christmas, watu wawe waangalifu sana na tushirikiane ndio tuweze kuwa na wakati mzuri.